Nikupigia simu asubuhi. Ukute ndio nikwambie nilikuwa nimempigia simu hapo. Sasa na wewe sijui ulienda wapi. Sasa si hata mgeni ndiye ameingia. Unajua hii ni style, unajua naye lazima watu tukue na shughuli mbali mbali na pale. Unajua mambo naye shughuli ya siku huwezi zuia. Mtu na mkia umepanga tu hivi, ukiamuka tu unapata mpangilio mwingine tu. Wangu kutu usikie mbuka, lakini amefika. Vizuri, semeji karibu sana. Habari ya nyumbani? Bani si kusuri sana. Kwani kuna shida? Kuna mshida huko au? Hakuna ile lakini. Semeji, umetoka mada? Mimi? Mwingine. Kwani ulikuwa unaambiwa mimi ni mgonjwa? Si mimi naambiwa kichwa yako iliruka ama... Semeji, nafikiria wewe ni mtu mzima. Na tusianze kukoseana heshima. Unajua, mimi ni mtu mzima. Tusikoseane heshima. Na mimi nafikiria ya kwamba vile umekuja, mimi hata nimefurahia ukiwa maraba. Na sikuwa natani kama wewe uko na maneno mengine tena au una ubaya na mimi, maana sijawahi kukosana na wewe. So ukiniuliza swali kama hiyo, naona ni kama uko na grudge na mimi au vipi? Semeji, umenipigia simu ukaniambia nimekataa wazee wakuje mwetu. Yes, of course, kwa sababu mimi nilikuwa nakutumia kama semeji tu. Najua wewe tunaweza ongea mambo mingi zaidi kuliko wazazi. Sasa mimi ninakupiga, lakini ninakupigia simu lakini naona ni kama unataka kuwa kizuizi mahali kwangu mimi. Mimi si kizuizi. Wazee wako na faida gani? Wewe kwanza, unajua wazee wana faida kwa sababu wao ndio wazazi. Wao ni wazazi. So faida yao, wao ni wazazi. Sisi ni watoto wao. Bosi ni mtoto wao, wewe ni mtoto wao. Sasa wazazi wana faida kwa sababu sisi ni matunda yao. Ndio nikuuliza semeji tena. Ukikataa kutatua maneno ya mboma yako, wewe na Rosi, kuna mtu atasaidia hapo kweli? Nani amekwambia mimi nimekataa kutatua maneno yako? Sababu moja, tangu Rosi aende kutoka mwezi wa nane mwaka uliopita, hujawahi kumpigia hata simu, hujawahi kujua hata watoto walienda wapi, wanasoma, wanakula nini. Yeye amekwambia watoto wako wapi? Bado hajaniambia. Basi kama hajakwambia, sasa wewe uwezi niuliza hiyo swali, kwa sababu sasa hapo hata wewe ukiangalia Rosi ndiye ana makosa. Yeye maybe anakuambia maneno ya juujuu, ya ndani kabisa yeye akuelezee. Sasa yeye angekuelezea hiyo, ndio hata ukikuta asira unajua kwani kuko na mna gani. Au wewe ungefuatilia ujue ya kwamba kwa nini semeji yuko na watoto na watoto wako na mama yao. Sasa hapo ujue kuna shida. Unaona sasa mambo mengine hapo, kuna mambo yamefichika hapo. Hayo maneno unaona kama yamefichika. Sijajui. Tanda yako alinipigia simu. Ndio nikatumia heshima yake nikuje nione kama wewe hiyo ukali yako iko namna gani. Mimi si mtu mbaya. Mimi si mtu mbaya. Lakini mimi ile kitu sipendangi ni mtu kucross line yangu. Ukicross line yangu hapo tunakutana. Lakini kama kuna mtu hapo shughuli zake, nafikiri hata wewe. Hata wewe sasa hivi mimi nikianza kucross line yako, hatutaelewana kama semeji. Lakini wewe ukikuta tu cross blanda kwa line yangu tu hivi mbele, hiyo iwezi ione kama inaweza kuwa na heshima sana. Lakini tukikuta hivi kama semeji, tunataka kukaa chini tushurishe maneno, itakuwa jambo zuri sana. Sasa mimi ndio yule nimefika Nairobi. Karibu sana. Mambo yako na Rusi. Dada yako ako hapa. Hakuna kitu nilikubali uniambie kwa simu. Hebu sasa niambie, ulikuwa unataka kukuja mbele kufanya nini? Okay, sasa iko tofauti yangu mimi na Rosi.
na tofauti yangu ilitokea mimi na Rose. Rose alitoka kwa boma, kutoka kwa boma akaenda baadaye akakutia watoto, na sasa hivi vile tunaongea Rose ndiye ako na watoto. Na mimi nimejaribu kumuongeresha, nimejaribu kumutumia watu, sioni kama ana respond. Ni kama ana enda hivi. Unaona sasa sister yako tu amekuwa sasa mtu wa kurandaranda, amekuwa ameanza kuwa tu mchwaji. Na mimi sasa najiuliza, huyu nani atamwelekesha bila anafaa awe? Sasa mimi ninashangaa, semeji wewe ndio kwa hapa. Instead sasa wewe uwe saidi yangu kujaribu kuelekesha Rusi ya kwamba wewe dada yangu unafaa ukae hivi, unafaa ukae hivi. Kwani ni wapi hakuna anga makosa? Semeji nikuulize. Yaani Rusi dada yangu ametoka hivi. Ameanza kuwa mjuaji namna gani? Ametoka hivi kwa bomba tu akaenda bila makosa? Semeji mimi ni mtu mzima. Unajua wacha ni vitu ingine. Wewe muulize ni shida gani hataki kurudi kwa boma yake. Wewe muulize hii ingine, wacha nini, hii ni mambo ingine kidogo. Hii ni mambo ingine, sasa hata tukianza kufuatilia haita tusaidia sahi. Ile kitu inatusaidia ya kwamba ni nini Rusi anafanya kutembea kurandaranda, hataki kurudi afanye kazi yake kwa boma. Shida ni gani? Semeni sasa ndio umeanza kunileta njuu. Sio kureta. Unajua semeji wacha ni kwa mbili. Wewe, unajua, wewe sasa na kureta juu ya nini? Wewe unabari gani hile kamili unabari gani? Ndiyo uniambi, unaniambia maanza kufanya hivi, lakini sasa, uniambi. Sasa, ushike vile na kuambia ya kwamba, yeye ni kurandaranda tu anarandaranda. Bila kazi. Sasa kazi gani anafanya? Hakuna kazi. Kazi si kwa boma. Sasa kama anachapomba kwa boma. Anaezazi toka hivyo. Anatoka kurandaranda haji. Kutafuta nini? Na semeji umeanza kunifanya kama wanaume wengine. Wacha semeji nikwambie. Mimi ni mtu na mimi wakati kidogo. Hii maneno tunasafika kwa wazee tuongee. Wazee wako na faida. Wazee wana dhoni. Nimesema tu juu unaona. Sasa semeji wewe ndio una faida. Mimi niko na faida. Faida gani wewe? Rose si mtoto wako? Si mtoto yangu najua. Unajua wewe umeanza kuniwekea vizuizi ya kwamba hata nyumbani utaki wasee wakuje huko. Ni kwa nini unaanza kuwa na kizuizi hivyo? Si kizuizi. Ngoja. Rose si wako. Nyamaza kidogo. Seke. Kwa mpole, tusikie msee semeji anaongea nini. Sasa ukikuwa mkali hivyo. Mimi nimeita semeji. Mimi nimeita semeji yangu. Semeji anakuongelesha uko juu. Sasa ukiwa juu, tutasaidiana aje. Ama hii kitu tulipeleka kwa wazee ndio jua wazee ndio una trust sana hata kuliko hiyo semeji wako. Eh? Unajua hiyo semeji anataka tu hiyo maneno hata isifike kwa wazee. Okay, sawa. Sasa tukapata kufanya hivi. Wewe semeji, wacha wazee wakuje nyumbani, tukae chini wewe na wazazi na wale mandugu zingine, tukae chini kule. Semeji, ile kitu mimi nataka kujua, yale makosa dada yangu alifanya, hiyo ndio kwanza utaniambia kwa kujua kutatua maneno. Hii uwezo ukaniambia alitoka. Kitu imepitwa na wakati kwa nini tujuje? Ni wacha ya ndio mimi katasahau tukange ya chai. Sikie wacha ni kidogo. Mimi tunaweza kupanga tuende tupatane na wazee tuongee hiki. Eh. Kama wewe unaendelea hivi. Mzee sitaki. Sitaki mambo ya wazee. Sasa sikie sana. Ha? Huyu ni semeji. Huyu sio Rose. Eh? Najua Rose huwa ndio ulikuwa unatoa bendera kwa mnaterekani. Huyu ni semeji. Na semeji hapo kwangu. Atafika kwako. Sasa hata kukua mkali. Mimi nimeita semeji. Tusikie kama hawa wasee watafika kwao. Ama hii maneno itaishia hapa. Sasa ukikuwa juu. Semeji akuwe juu. Hii kitu itaishia wapi? Na kuna vitu vingine semeji. Eh? Kupoteza na sasa wewe kama hataki kuongea wewe semeji umekuja nini? Lengo lako ni gani? Umekuja kufanya nini? Nimekuja kukuonyesha wewe si mwanaume sana. Hii kitu inaweza kupata polisi. Ndio polisi gani inaweza kupata polisi?
Usione kama sasa wewe umekuja unipeleka polisi. Ndio nimekuja tuongee pole pole lakini unanijeka juu. Si wewe bangu unanijeka. Sasa kile wewe unikwambia. Sasa bradangu, wacha niongee semeti yako hapa. Na mimi namheshimu, ananipa ile heshima hata mimi nimempea. Lakini sasa wewe usipompea heshima yako. Eh? Sasa si hata wewe unaeleshana tu, yani Oni ni mwanamume ni madharau mimi sio madharau semeti mimi nataka wewe uti site site yangu kuongea kama semeti sisi ni wanaume si arudi sadia yako nyenyekea sema ile makosa ilifanya mkosane na Rosi hiyo nimeleka hata kumwambia ukisema hata yeye umetoa na kufikiria Rosi ni sistake hata yeye anasikia vibaya sana sana Rosi hawezi toka kwa nyumba hiyo pira kukoseo, unisema ulikuja wakapata, unisema metoka, mekuja, mekupo watoto. Mimi nisemeji wako, hakuna kitu kukicha. Mimi nisistaku. Yes? Binadamu lazima akose. Na lazima samewe. Sasa kama binadamu anakosea, si mimi nimekosea na nisamewe. Kwa nimarisa kuongea jamii. Ndiyo, si nisamewe, maana mimi ni mwanadamu na nimekosa. Ukisea kukubali na mwanadamu utasamewe. Mimi nilikubali na nikasema. Sasa yale mambo niliyatenda hata sitaki kuyarudia. Utakubali huyu ni semeji wako, mwelekee semeji. Hata kama tulikosana na sista yako. Na ilikuwa hivi na hivi. Lakini saa hii mimi naomba msamaha. Mkosa ulikuwa wapi? Mwelewane ndio usikie kama semeji atakubali wasiwe. Rosia kwa. Nataka Rosi. Unataka Rosi kwanza mwanzo kitana kwanza. Nataka tukae sisi zote chini ndio aseme unajua sasa kesi inafanyangwa hivi ngoja ngoja. Kesi inafanyangwa hivi. Rosi angekuwa hapa. Mimi ningekuwa hapa. Semeje angekuwa hapa.